Tulienda kwenye uchaguzi na baadaye chama ikawa wale watu walikuwa wanaita ati chama ni matatu. Ya kukutoa pale, kukufikisha pale, unalipa ushuru, alafu unahama. Lakini tumekuja hapa kubadilisha, to have a paradigm shift about the politics of our country. Tumekuja hapa kuthibitisha ya kwamba chama si matatu. Chama ni institution ya governance na ya kuendesha mambo ya siasa ya taifa letu la Kenya. Kwanza kabisa, wacha mimi niwashukuru ninyi nyote. Kila mmoja wetu aliye hapa mulichagia katika uchaguzi ambao ulitupatia ushindi kama chama cha UDA. Mimi nataka niseme asante sana. Narudia tena kwenu ninyi nyote mlioshiriki kama my MCS candidates, kama wabunge wetu, ma senator, ma governor, kila mtu, wale officials wetu wa chama mlio hapa, wote mlichangia katika ushindi wetu. Kwa niaba yangu mimi nataka niwaambie asante sana. Wakenya wengi milioni 7,200,000 walishiriki katika uchaguzi huu katika upande wetu na kutupatia kura zao. Wengine zaidi walishiriki kuwachagua ninyi kama ma MCA, wabunge, senators na pamoja na governors. Sisi kama chama cha UDA National Governing Council tunataka tuwashukuru wanachama wetu wote. Katika mkutano huu wetu wa kwanza, tuwaambie wanachama wote wa UDA mahali popote walipo, asanteni sana kwa kura zenu na kwa ushirika wenu. Nataka pia nichukue nafasi hii niwashukuru wale waliokuja wakaungana na sisi, watu kutoka vyama zingine. Kwa niaba yetu tena nataka niwaambie wale wote wa Ford Kenya, wa ANC, wa chap chap, wa kutoka chama zingine zote, I will not mention all of them, tuwaambie asante sana kwa kutuunga mkono ndio tuweze kupata huu ushindi.